nashukuru kwanza mungu na nashukuru matiangi na serikali kuu kwa kuingia wakati huo hata kama walikuwa wamechelewa tunasema ni asanti, eri kuchelewa wamekuja wakati katika maisha ama unapata tunatembea kwa amani watu wanatangana vizuri unakuta kabila zote sasa kabila ni wana sasatumekuanaa tena karibu mtazamaji wa gujeri Media popote ambapo mlipo leo tuko katika ukumbi wa kanisa katoliki hapa mjini Marsabit ambapo waziri wa usalama fred matiangi uh, yuko katika kaunti ya Marsabit kuweza kuzungumzia masuala tofauti ya amani na pia kuweza kuinspect kul ambazo zimeweza kupatikana uh, kwenye harakati za opereheni urejesha Kwa hivyo siku ya leo niko na uh, niko na mkazi wa kaunti ya Marsabit ambaye anataka kuzungumzia kuhusiana na suala la amani na tutaweza kuzungumzia

kila nyakati unapata ambulance ya polisi unapataserikali za kaunti za ka, na damu ziko ndani namaanisha kuwa kuna mtu amepoteza maisha na unapata watoto wachanga wamama wanapoteza wazee wao okay, kwa hivyo kwa sasa, kutokana na rejesha amani marsabit umeona matunda kama wakazi wa kaunti hii Tunashukuru mungu kwa maana ilifika mahali ilikuwa mefika ilitoka upande wa shamboleba tunaita shambole bae, kule yani vijijini ikafika hadi cbd ambaye ni huduma center hapo kifo ya mwisho nakumbuka ambaye ilifanyika katika kaunti yetu ya mabit walipomua mzee mwendo wa mze, saa mchana ikaingiza sana paka watoto wetu wa wanakuwa na nashukuru kwanza mungu na nashukuru Matiangi na serikali kuu na hata kama walikuwa wamechelewa tunasema ni asanti heri kuchelewa kuliko kukosa kufika

hivyo kuhasilana na kwa kwa suala la ay eh, kuanzia saa kumi na mbili jioni hadi saa kumi na mbili asubuhi hii ina maana kwamba iliweza kuleta ama kurejesha amani katika kaunti Marsabit. ina maana kwa aunti wakazi wamab e, ina maana kwa maana kutoka uh, e, serikali ya kuu ilipoingiza maaskari katika kaunti yetu hatujapata vifo hatujasikia hata kilio cha mbidunki

kwa hivyo kuna wale ambao wanasema kwamba tangu hii kafyu uchumi pia umedidimia na hali ya maisha imeenda chini. Uko na sehemu gani kuhusiana na hayo? Eh, unajua sisi wanadamu tumechanganyikiwa kuongea kweli. Tusije tukaangalia fedha ila ni nzuri tuangalie roho. Kwa maana msaada wetu wote utoka kwa katika mkono wa Mungu. Unaweza kufungua duka 24/7 na watu wanakufa, utalisha nani? Itasaidia nini? Wale serikali pia serikali inategemea uchumi wa Kenya

yule mwanasiasa anatafuta kibarua kutokea sisi lakini sisi ushenzi wetu na ile ujinga tunapenda kukimbilia shilingi mia mbili hamsini tunachukia mwenzetu utuweze tue, kutoa hiyo giza ya kuchukiana tuweke amani tukawe katika furaha hile tukawa tumezaliwa na mungu Naam. kwa hivyo maneno ya mwisho kwa wakazi wote wa kaunti ya marsabit ikiwa wazazi wa na pia wa vijana na wote ambao wako katika kaunti ya marsabit msimu huu uh, wa uh, kuchagua viongozi najua kwa sasa hivi kuna kampeni ambazo zinaendelea na kuna wale ambao wanaitafuta hiyo njia ama kwa hiyo njia wanataka uh, kuleta machafuko utaweza kuambia nini E, kitu kwanza ningependa kwa kuomba wananchi wa Marsabit, wakazi wa betu, hasa vijana sisi tuna kura sisi vijana wa mama ndipo tumepata tunashikiria kura za kenya hii hata ukienda kwa hesabu ya sensa vijana tuko wengi ninaomba vijana tuangalie uongozi tusije tukachagua ukabila tusije tukachagua umri uongozi natoka kwa mungu tumepata kuona uongozi ambaye imetuongoza hapo beleni unaweza kuipima kama aliyekufanyia mzuri pengine hajanifanyia mimi aikufanyia wewe unaweza kumuregesha lakini kama alikufanya mabaya wakati huu ndio wakati wa kuwaambia gwaheri tuachague viongozi ambayo wanasikia kilio cha wa marsabit hasa viongozi ambayo wanaweza kusaidia serikali kuu kuleta amani katika kaunti hii pekee yake na. Asante sana fredrik asante sana watazamaji wa gujere media nimeweza kuwa na fredrick ambaye ni mkazi wa kaunti ya Marsabit ambaye ni pia kijana uh, katika kaunti ya Marsabit kuweza kuzungumza na yeye kuhusiana na swala la amani hapa ni gujere media kuna story tofauti ambazo tumeweza kukuandalia tutakujuza kwa yale ambayo yatafanyika katika kaunti ya Marsabit. asante sana